Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuisha mchungaji hapo. Wewe mimi niulize wewe ukaya. Anasemaje? Wakristo ni wafuasi ya Yesu. Hata Chadema wale wafuasi wao. Hapa tunatafuta dini, hatutafuti wafuasi. Sisi tumekuja wafuasi hapa. Huyu jamaa vipi huyu? Yanga wanafuasi, Simba wanafuasi, sijui nani Manchester wanafuasi. Sijakuuliza wafuasi. Na kuuliza dini, wapi aya kwenye Biblia Mungu anasema Ukristo ni njia? Tunatoa dini. Kasema eti Muhammad ndio kaanzisha Uislamu. Ndio mtu wa kwanza duniani mwaka wa 37. Ndio mtu wa kwanza kumsikia huyo anasema Muhammad kaanzisha Uislamu. Huyo hapa huyo. Sasa mimi sikufuati. Anasema 1971 Qur'ani. Alafu nauliza swali simple. Safi dogo. Alafu mtaona anavyotafutana. 1971 kaitoa, anataka kufanya summarize. Naam. 1971 tumesoma. Naam. Qur'ani 1971. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Naam. Naam. Inasema 1971 inasema. Nafanya summarize kwa nafuna ule swali. Ikifika dakika moja nionyeshe. Ulisoma. Wala hakuna yote katika nyinyi ila. Hakuna mmoja wapo katika nyinyi ila. Ni mwenye kuifikia hiyo jahannam. Bas. Ni mwenye kuifikia hiyo jahannam. Na kulizeni ni watu wa Tanga, kuifikia ni kuingia au kabla? Kabla. Kwa hiyo umepotea. Akasema Yesu ni dini. Kasema hapa. Hajatoa, kasema Yesu ni dini. Jana tulikuwa mtoto wa Mungu, leo ni dini. Uya. Sasa kama Yesu ni dini, ukija hapa utuambie dini ya Yesu ni Ukristo. Sasa mimi namaliza. Ndugu yangu, naam mheshimiwa. Nisomee 3:19 Qur'an, niulize swali. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sawa. Iwe kasema Muhammad, iwe kasema Abu Bakar, iwe kasema nani, au kasema swahaba. Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Maana yake njia ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Swali. Wapi kwenye Biblia Yesu anasema njia ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo? Ah. Mwenyekiti mwenza, karibu. Asante, asante sana mwenyekiti mwenza. Nimeona Sheikh Mazinga amekuwa mpole. Hii ni roho ya Kikristo inaanza kumuingia. Sasa mwalimu Ndacha, nikupandishe kwa dakika 5 kujibu hilo swali kwa utaratibu kabisa. Karibu. Mazinge naona anaelewa. Na kitu moja naomba mfanye hivi. Musiwe mashabiki. Musikilize. Maneno tuliyoongea huko kwenye dakika kwenye tumetoka na hapa tumefika. Swali ikaulizwa. Sasa mimi ama walimu wote wa pande zote mbili wamekubaliana dini ni njia. Hiyo haina mjadala. Ni lugha mbili zinaongelea kitu moja. Kwa hiyo ukisema dini umesema njia. Sasa yeye ametoa Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa anataka hiyo ndio andiko umetoa. Swali yako sasa anauliza wapi Yesu anasema Ukristo ni dini ya haki? Ama sivyo umeuliza? Sio. Umeulizaje? Ngoja rudi swali. Tumetoa neno dini tumeweka kwenye njia. Sasa wapi Yesu kwenye Biblia zote za ulimwengu Yesu anasema Ukristo ni njia ya Mungu?
Sasa ni nini sasa umebadilisha hapo? Si hivyo hivyo tu nilikuwa nimesema. Sasa kuna kitu umebadilisha hapo. Subiri kidogo, mwalimu, subiri kidogo. Nafikiri muda hapo timkeeper mtajua kucheza na muda ili mwalimu muda wake usiliwe. Karibu. Sasa tumeondoa jina dini, tumeweka jia sasa. Haya sasa nataka wapi Yesu anasema hivyo mwalimu wangu? Niko 14:6 Yohana. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Yesu ni nani? Mimi ndimi njia, kweli, na uzima. Sasa. Sasa unauliza nini nyingine? Kama Yesu anasema mimi ndimi njia, kitu kingine nataka gani? Nikawa nimekupea mfano mzuri. Nikapeana mfano na hapa Watanzania, mwalimu wangu Niko. Sasa hapa kuna kitu inaitwa Utanzania. Utanzania ni tabia ya Watanzania. Lakini Watanzania ni wafuasi, ni wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Ukristo ni tabia ya Wakristo. Hii watu wa wapi jamani? Ukristo ni tabia ya Wakristo. Dini yao inaitwa Kristo. Nini watu wa wapi? Dini ya Wakristo. Hebu soma 14:6 Yohana. Yesu akawaambia, mimi ndimi dini. Mimi ndimi nani? Dini. Kumbe dini ya Wakristo inaitwaje? Kristo. Na tabia yao inaitwaje? Ukristo. Na dini yao inaitwaje? Kristo. Ninyi wa wapi jamani? Qurani 5:47. Mimi nasema. Ndio. Nasi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa. Sikiliza hii mazinge. Nasi tuliwaamrisha wafuasi wa Yesu. Yaani watu wa Injili. Ndio. Wa Kristo. Kumbe wa Kristo ni wafuasi wa nani? Wa Yesu. Yesu anakuwa nani? Njia, kweli na uzima. Tabia yao inaitwaje? Kristo. Dini yao inaitwaje? Kristo. Hiyo mke juu mwangalie chini ndio hiyo. Mmekufa mede. Mmekufa mede. Mwalimu wangu niko. Sasa yeye mazige anataka jina Ukristo. Ndio anataka sasa. Ndio. Anataka jina nini? Ukristo. Sasa naomba unipe Biblia ya Kiafrika sasa. African Bible. 11:26 pila manunuzi yake. 11. Sasa hiyo nini anataka? Ukristo. Mimi nimekupa kitu inaitwa Wakristo. Ukristo tabia yao. Sasa sikiliza sasa, Ukristo wametoa wapi? 11:26 Matendo. Matendo ya Mitume pila manunuzi yake kwa Yesu. Inasema hivi. Ndio. Katika 11:26 nimefika mahali hapo mwalimu samahani. Ndio. Inasema hivi. Ukristo. Sikiliza sasa hiyo mazinge. Ukristo ati nini? Ukristo ati nini? Ukristo ni Mungu kutuambia katika nani? Yesu Kristo. Kumbe Ukristo nani ametuambia? Mungu. Katika nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo tunafuata nani? Kristo. Ndio tunakuwa na Ukristo. Tunafuata nani? Kristo. Tunakuwa na tabia ya Ukristo. Sasa nataka nini nyingine? Hiyo ni maswali gani unauliza jamani? Hiyo ni maswali naweza kusema ni summon bukumun umyun fahum la yarjiun. Sasa mada ya leo, mimi nauliza katika hoja sasa hivi mwalimu wangu, naomba unisaidie 9:41 kitabu cha Marko. Rudia tena maana hawasikii. 9:41 hiyo ndio maandiko inasema iko hivyo. Kwa kuwa yoyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Basi sasa nipe Arua na Majani ukurasa wa 95, ukurasa wa 51 hadi 95. Hata Mtume Muhammad alijua Yesu ndiye je ya kweli, akamfuata yeye, akamwamini. Imeisha Aya.